the IG resigning is not enough. Mungei must resign kule Nairobi. Yeye ndo anajua ile maneno inafanyika huko Embakasi South. Yeye ndo anajua wale vijana wetu kule wamepotea. Otherwise, mimi nataka kuombea viongozi wetu the wisdom of Solomon as you guide the Gen Z and the nation of the Republic of Kenya. Asanteni sana. Thank you very much. Aya, asante sana. Nataka sasa nichukue fursa hii niite Senator wa Kakamega Mheshimiwa Boni Kwlwle. Shindu shindi, no? Aya, aya, karibu karibu, alafu utaita senators wale wamebaki. Vana veru, vana veru, vibutele Miremba bosi Mukhae Maimlai Teresa Atuko. Nende vana bobo bosi Nibongo Songwa, nende Mheshimiwa Oparanya, Mheshimiwa Raila Odinga, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Professor ndugu yangu George Wajakoya, ndugu yangu Eugene Wamalwa, nende vikundi vandu bosi, nimekuja hapa kwa jukumu ya kuleta rambirambi zangu na kutoa sadaka yangu kwa janga la maafa ya leo. Na nikisimama hapa ninajua niko na jukumu ya kusungumza kama kiongozi kutoka taifa yetu ya Kenya. Na chenye ninataka kusema ni hivi kwamba Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa Kalonzo, we are at a turning moment in the history of the Republic of Kenya. And because of this, the children have come out, but there is no child mwenye anakataa mzazi. Vile sisi kama wana seneti tumeona mkituelekeza vile mnafikiria, we are reflecting on it. Na ukweli ni kwamba katika seneti wenzangu wako hapa, we will do all it will take to make sure that Kenya yetu ibaki Kenya. Nikisema hivi, najua president amechukua hatua, na hiyo hatua yenye president amechukua, kuna ile ambaye imebaki. Tunaomba rais kwamba your excellency, vile umevunja baraza lako la mawaziri, watu watarudi nyumbani, wataulizwa maswali na jamii zao. Sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi, President William Ruto, tunakuomba utuletee wanaume wawili hapa nyumbani, tunataka tuwaulize maswali. Tunataka utuletee Wetungula atuke Nairobi akuje, utoe Mdabadia toke huko akuje, tunataka kuwauliza maswali. We want, wewe sikia mtoto Mluya, mtoto Mluya sikia, tunataka tufanyishe Mheshimiwa Musalia Mudavadi interview, atuambie wakati inzi ilikuwa inadhihirika inaharibika, yeye alikuwa hapo wapi kama advisor wa President William Ruto. Number two, we want Mheshimiwa Wetangula kuja hapa Kakamega, tumuulize airport ya Kakamega mbona aling'oa akapeleka Bungoma. Tunataka Wetangula tuambie mbona immigration office aling'oa kutoka Kakamega akapeleka Bungoma. Your excellencies, yile maneno yilitamkwa na rais, kila mtu ajibike. Rais amesema bibi yake, bibi ya Mdabadi na bibi ya Wetangu ya, na bibi ya na pesa wapate pesa ya mabwana zao. Ndio naomba governors wetu Simba Aradi, chunga bibi yako. Otuoma, chunga bibi yako. Orengo, chunga bibi yako. Na wewe Baraza,
Baraza sikia vizuri sana. Easy. Umetumia 200 million shillings. Ukapatia bibi yako, amekula kama bibi yako. Tutakuita Nairobi, utueleze ilikuwa sheria gani, katiba gani, yenye wewe ulitumia kupatia bibi yako pesa yetu. Bali oye! Ndiyo mina maliza kumuambia kwamba hatuwezi ruhusu vijana wetu wadogo wapoteze maisha yako kwa sababu sisi tumezembea kazini. Ndiyo mimi ndiyo mmoja wa watu wa kwanza nimetangaza mapema, yule mtu mwenye amezembea kazini akiwa gavana hapa Kakamega, Fernandez Barasa, nitatoa vizuri kabisa. And it is not if. Bali oye! Barasa tawe! Barasa tawe! Well, I'm reading that.